Ni wasaa mwingine tena tunakuletea utabiri wa hali ya hewa session na zijazo kuanzia saa tatu usiku wa leo. Tuanze kuangalia mifumo ya anga ambayo inaashiria hali ya mvua katika baadhi ya maeneo yanayozunguka kanda za Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu na maeneo machache katika pwani yetu. Hata hivyo, kwa usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi yanatarajia kuwa makavu kwa jumla yenye mawingu kiasi. Na viwango vya juu vya joto kwa siku ya kesho vinatarajia kuwa na hali ya nyuzi joto zaidi ya 30 katika maeneo mengi ya nchi yetu. Hata hivyo, kiwango cha juu hasa kinatarajia katika mkoa wa Ruvuma kwa nyuzi joto 35. Na hali ya mvua kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Kigoma. Wakati maeneo ya mkoa wa Mwanza kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa makavu kwa jumla yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Dorin Mwara, usiku mwema.